ni wananchi kwenye mfuko. Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi. Liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha. Ambayo inamuumiza Mkenya mlala hoi. Mimi nataka kusema bajeti ya kumuumiza Mkenya mlala hoi hatutakubali. Rome was not built in a day. Atimeka matilioni mengi. Serikali inajua. Ilianza mwanzo. Serikali inajua. Sisi wa pwani tumeongea. Watu wanakufa njaa. Wametoroka makwao waende wa fast kule Shakahola kwa sababu serikali imeshindwa kuprovide. Na wana Shakahola wa Kenya wote sahihi. Na mimi nazungumzia wa Shakahola.